Kimbwanga cha Juma. Na mtazamaji yueje, unaishi kwako kwa zaidi ya miaka 30, alafu leo mtu kutoka popote atakapotoka aje kuambia ulipo si kwako. Hivi ndo visa kutoka kaunti ya Kilifi. Fata kisa changu. Tulifunga safari na ili kupata ufahamu wa hali halisi pa kuanzia ni mgeno, tulipokutana na mzee Basil Mwakaranga. Anatukaribisha na kupiga gumzo naye kabla ya kukubali kutufunulia mengi kuhusu ardhi. Ameishi hapa kwa miaka 20 na yupo na kipande cha ekari zisizopungua 10, lakini hatimiliki, imesalia kitendawili. Tangu tukae hapa, hapa kuna yale matatizo ya kuonekana kwamba sisi hatutambuliki. Tunapokaa katika maeneo haya mgeno, sisi hatutambuliki. Watu wa nje ndio wanaotambulika kuliko sisi ambao tulioko katika maeneo haya. Kila baada ya miaka 5, yeye na wengine hushiriki uchaguzi na wanasiasa ubisha hodi, hasa kipindi cha kampeni, na maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni na mwisho kupiga kura. Nataka nipate kibali cha kujua kwamba hapa ni kwetu. Ndio hiyo kitu ninataka. Kama wakiingia wakitoka tena, mimi nitaweza kuacha kupiga hizo kura. Kwa sababu ya hicho kibali tu. Maana sijapata kibali kutoka kwa wale mpaka kwa wale wengine. Hata wanachagua leo tena wanataka wanitupe, basi hapo wakishanitupa hapo basi si nitapiga kura tena. Nitaacha kura. Naelekea uzeeni. Bado niko na vijana wakubwa wengine wanafikia miaka 20 na. Lakini ninapoondoka ninajua kwamba nitakuwa nimeacha watoto wangu wakiwa kama maskwata. Na hili litakuwa ni tatizo kubwa sana sana, especially katika wakati tunaoishi, katika karne tunayoishi na katika baada ya miaka kadhaa, karibu ya miaka zaidi ya miaka 50 ya uhuru, kwamba tunaweza kuishi kama squatters katika eneo letu wenyewe. Sisi tukiwa ni watu wazaliwa hapa, tumekulia hapa mpaka leo. Ainiambia waziwazi na hiki kiko record hata nipeleka kotini Mombasa. Ati yeye ni aliagiza tinga zilime, aone mtu atasema maana yake ni kwa madharau, na alijua watu wetu viongozi hapa hawana stamina. Hata hakuna kweli kiongozi aliamka kusema ati tinga zimelima. Hata aliniuliza yeye mobile umekuaje. Hao wakati wa kupima walipokuja wao wakafanya nini? Wakapeana title kabla hatujaganyiwa. Si watu kupima alafu kuja kwa ganyiwa kapa ile title. Hapa ninapoishi ni kwangu, lakini kuna sehemu nyingine ambayo nishikana ambapo najua mimi mwenyewe ni kwangu. Kuna watu walikuja wakaonyeshwa, hata wakaleta survey wakaja wakapimiwa. Tasikia vizuri na sitaweza kukubali kuondoka hapa. Kivyo vyote sitakubali liwe liwalo. Tume ya ardhi na kamati ya bunge wamewahi kufika hapa, lakini utata huu umesababisha viongozi wa kaunti kulaumiana kuhusu ni nani msema ukweli. Wakazi wana matumaini kuwa mapendekezo ya kamati ya bunge yatawapa afueni wao kupokea hatimiliki na hatimaye kipande zaidi, kwani inasemekana kuwa zaidi ya ekari 17 zipo chini ya wakazi zimenyakuliwa. Na mtazamaji, tuwafahamu wageni wetu. Mwisho kabisa kule ni Nicholas Wanyepe, mwafahamu sana wana Kilifi, ambaye aliwania kiti cha ubunge cha Kilifi South, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa. Katikati yake ni Michael Chiko, ambaye ni kiongozi wa vijana katika mkoa huu, anafanya mengi tuna vijana. Alafu karibu nami hapa ni mheshimiwa Senator Stewart Mazayo, seneta wa Kilifi, pamoja na vile vile washiriki kutoka wadi maeneo bunge mbalimbali ya kaunti hii ya Kilifi. Karibuni sana. Tuanze kabisa tu na Wanyepe kule mwisho kabisa. Tatizo hili la ardhi kama kisa ambacho tumetazama cha mtu anafurushwa kwake alipoishi zaidi ya miaka 40. Tatizo lilianzia wapi Kilifi? Tatizo hapa Kilifi lilianzia na ile kukubaliwa kwa Act 1908, Act of Parliament, ambayo iliweza watu kupewa mashamba kiholela bila kuangalia wenyeji wa Kilifi, haswa
1908 kuna wale ambao waliclaim mashamba ya watu wenyewe ambao walikuwa naishi tayari katika sehemu zao. Kwa hivyo tatizo lilianza 10 mile coastal strip. Iyo ndo ilianza hapo kulianzia tatizo. Watu wakaanza kupewa Wahindi, Waarabu, na watu ambao walikuwa mashuhuri wakati huo wakapata. Na basi ikafanya kwamba watu wengi sana wasio waliokuwa hawajui kwamba kuna hiyo claim, watu wakaweza kukosa mashamba yao na yakaandikishwa na watu wengine. Na baada ya hao kupewa, tena kukaja bepari wa pili, wakati ambapo ulikuwa ni wakati wa Rais Kenyatta, ambapo watu walikapewa wakafanywa allocation katika sehemu za mfuo wa pwani, wote waka allocatewa na wakapewa hizo sehemu bila kujali watu ambao wakawa chini. Na tena tulivyomaliza ikaanzwa allocation nyingine wakati wa Moi, nao pia watu wakapewa kiholela, na hata zile schemes ambazo zilikuwa pia zimegawanywa, watu wengi sana wakaweza kupewa plot katika scheme na hawaishi katika pale. Kuna ule kuambua lazima kuna ile 20% na 20% ya public utility, kwa hivyo wenyeji wapate 60%. Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa wanasemekana walikuwa wamepeana mashamba yao katika sehemu zingine, wakaja wakapewa sehemu ya Kilifi, ndio kufanya watu wengi ambao walikuwa wanaishi tayari pale kuwa watakosa mashamba. Kwa hivyo historia ni hiyo ya kupatiwa watu wageni ardhi katika eneo hili la Kilifi. Pengine nimlete mheshimiwa Seneta Mazayo. Kabla kuingia kuwa seneta, umekuwa katika uongozi tu katika nyanja mbalimbali mbali na kuwa jaji. Je, historia inayoitoa ndo chanzo cha athari ya wana Kilifi kuwa maskota hadi sasa wengi, ama kuna mengine ambayo hatuyajui? Asante sana Lofty. Iko sawa kabisa. Ni sawa kabisa vile alivyoeleza mheshimiwa Wanyepe kulinganisha na historia ya hapa pwani. Na mimi nakubaliana na yeye kabisa 100%. Lakini zaidi sana nilikuwa nataka kusema ya kwamba ukosefu wetu wa siasa kuwa na nia ile ya kwamba utatatua matatizo ya watu wa pwani, na sio necessarily Kilifi peke yake. Naam. Lakini kutatua matatizo ya mashamba katika mkoa wa pwani, ambao wakati huo ilikuwa inaitwa mkoa wa pwani na hivi sasa tuko katika counties. Ule upotevu ama kuwa na kutokuwa na nia ya kisiasa, what we call political goodwill, ya kwamba watu wa pwani wanaweza kuketishwa chini na maeneo yao ambao wanaoishi wakapewa, imekuwa potovu zaidi sana. Naam. Haswa katika tokea tuanze uhuru wakati wa mwaka 1963, tumekuwa tukiendelea namna hiyo. Wakati wa Kenyatta, tukaja wakati wa Moi, tukaja wakati wa Kibaki, na hata hivi sasa tumekuja wakati wa uhuru Kenyatta, ambapo mpaka sasa hakuna nia ya kisiasa kuona ya kwamba matatizo ya mashamba ya watu wa pwani yametekelezwa. Na mheshimiwa, ukizungumza kwamba hakuna nia ya kisiasa, tuweza kubaliana na wewe, lakini tukiuliza katika kipindi cha miaka mitano ambacho umekuwa ongezini kama seneta, je, ni vikwazo gani kama wanasiasa nyie wa Kilifi mlikumbana navyo hadi kushindwa labda kuonyesha kwamba mnaelekea katika kufikia utatuzi wa swala hili? Hakuja kuwa na upande ule wa kisiasa ya kwamba watu wanaweza kutekelezewa haya matatizo yao. Naam. Kitu tu ni kwamba ni lazima viongozi, na sio necessarily viongozi wa kisiasa, bali viongozi wa kutoka pande zote ambao wanaweza kuketi. Mtu yoyote anayeketi katika mkoa huu wa pwani, ama mtu yoyote anayeketi katika Kilifi County, ana haki pale anapoketi, ikiwa kuna historia ya kwamba ameishi hapo kwa muda fulani, aweze kupewa hiyo ardhi. Naam. Kwa hivyo huo mchakato ndo haujafanyika vilivyo. Mchakato kama huo haujafanyika, na sijui kama utafanyika wakati huu wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tatizo hivi sasa tunaona dalili za kwamba hayuko tayari kabisa kuangalia matatizo yanayokumba watu wa pwani kulinganishana na mambo ya mashamba. Kwa hivyo tatizo ni serikali kuu, si serikali ya kaunti yenyewe, viongozi wetu. Maana sisi wado tutasema sisi tumjua seneta na gavana na MCA, hatumjui Uhuru kule juu.
kitu naweza kusema ni kwamba sisi kama watu wa pwani, kitu ambacho kimeweza kuturegesha nyuma ni kwamba katika ugavi huu wa hii mambo ya mashamba ambayo imekuwa kiini ambacho kinatufanya sisi watu wa pwani kuweza kukaa chini, ukiangalia katika taifa zima ukiangalia katika taifa zima kila mahali watu wanapoishi wamepewa hayo mashamba isipokuwa hapa peke yake kwa sababu ya uongozi ambao haufai kisiasa. Naam. Labda nimlete kiongozi wa vijana Michael Barubaru. Nyie vijana huku mmekuwa mkilalamika sana kwamba mmezaliwa pale, shamba ni la babako, lakini mara linakuja lachukuliwa, mnaambiwa mnapoishi si kwenu. Je, vijana mmekaa chini kuangalia tatizo liko wapi kulingana historia labda iliyotolewa na kama anavyozungumzia sina ita kwamba hakuna nguvu za kisiasa za kutatua? Okay, asante sana bwana Loft. Mimi kama kijana naona kuna udhaifu katika uongozi. Na uongozi huu sitasema uongozi wa county but umeanza uongozi kutoka juu kwa serikali kuu. Kwa sababu ukiangalia kama 1914, mimi nitapeana mfano wa ile sehemu nayoishi. Kwa sababu tunaangazia swala hili la land ama swala hili la ardhi, tunaangazia sio Kilifi peke yake, pwani kwa jumla. Kama kwa mfano sehemu nayoishi ya Majaone, hapa Shanzu. Ile sehemu kihistoria ilikuwa katika 1914 vita vya mishumaa, walikuwa naita vita vya mishumaa. Ile mabomu ambayo yalikuwa inarushwa kutoka baharini, bahari Hindi hadi kwa nchi kavu. Baada hizo vita kuna wale settlers ama wale ambao walipata kuganywa yale mashamba. Lizi tunayoifahamu ni lizi ya miaka 99 ilipoisha. Kulingana ufahamu wangu, ijapokuwa mimi si mwanasheria, lakini naamini kabisa lizi kishaisha, kama hakuna haitaweza kuwa renewed, ile sehemu ya ardhi inachukuliwa inarudishwa kwa serikali, inakuwa kama GL. Wakati ule kulikuwa kuna hizi inaitwa government land board, ambapo ikisharudishwa kwa serikali ni jukumu la serikali kuja kuangalia hiyo ardhi. Je, kunao wananchi wanaoishi pale ama hakuna? Inabadilishwa inakuwa kama scheme. Ikiwa kama scheme, basi wale ama zile familia zinazo miliki ile ardhi inakuwa wanaganyiwa, wanaanza pale wanatafuta vyeti ili wao wataweza kumiliki ile ardhi. Na iwapo hilo unazungumzia na historia nzuri kabisa haikufanyika au la, hapo uliposema kwamba siasa ndo zina shida, tatizo liko wapi? Ni nini hamjaona kama vijana kwamba sasa mnapatiwa ardhi zenu ambazo mnadai zilikuwa zenu zikauziwa watu, hamkugawanyiwa na serikali baada ya miaka 99? Mimi naona hii mirengo pia ya vyama, lakini kabla kuongea mirengo ya vyama, inakuwa umoja ni shida katika sehemu yetu ya pwani. Tumekuwa na shida sana ya umoja, utengamano kumekuwa na shida sana. Kwa sababu tungekuwa tunaongea sote kwa kauli moja, basi ingekuwa kama tunavyojua msemo unasema umoja ni nguvu, lakini utengano. Kwa hivyo viongozi wametengana. Ya, kuna utengamano, I mean kuna kutengana kidogo. Kwa kila mmoja ni kambe anavutia kwake katika njia moja ama ingine. Bwana Wanyepe, swala la siasa kabla ya kurudi kwake senator, wewe umekuwa sana ukiwania kiti hiki cha ubunge Kilifi South, na wengi wamekuwa kinongona kwamba unatumia swala la ardhi kama kiuza sera. Lakini pia nyie kama mashirika, manake kabla kuingia kwenye siasa, mashirika ya kijamii, mwasemekana kwamba wakati mkipigania ardhi kwa mfano ya Vipingo Ridge pale na Centum, baadhi ya wanasiasa, baadhi ya wanaharakati walikula na adui. Wananchi wanasema walihongwa hawa na harakati na ardhi yao ikaenda. Je, siasa, wanaharakati na kutokuwa na nia kama wasemaje? Mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba hakuja kuwa na mikakati mizuri, kwa sababu nimefanya research katika Coast Province na najua katika kila sehemu ya pwani iliyonyakuliwa na ile ambayo itachukuliwa na ile ambayo imechukuliwa. Kwa sababu tukiangalia tumepoteza ardhi kubwa kwa sababu hatuja kuwa na mwanasiasa ambaye amejitokeza.
kuweza na kusimama imara ili kuhakikisha kwamba swala hili limeweza kujulikana ulimwengu mzima. Tatizo ni kwamba wakati mwingi watu wengi wamesema nimechukulia swala la siasa kama swala la ardhi kama kiegezo. Lakini ni kwamba mimi mwenyewe watu wengi hawajajua historia yangu kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa katikati ya Makonge. Kwa hivyo ninajua tatizo liko wapi. Nam. Ninajua historia yetu imetoka wapi. Ninajua kwa nini ninapigania hii mambo ya ardhi. Ardhi nyingi imechukuliwa, watu wengi wakiambiwa kwamba hii ni freehold na kumbe ni leasehold. Watu wengine wanaambiwa hii ni leasehold. Vipingo estate viko vipande vingi katika ndani ya Vipingo estate. Juzi tu tumepoteza hizo 11,750 acres kwa mawakili wakasema hii haina popote kwa kwenda, na wakati tulivyokwenda pale kwa jaji naye akatuambia hii kesi itaanguka kwa sababu ikiwa hamku draft vizuri ni nyinyi mulete wakili ndio muweze kufanya nini aweze kumfanyia kesi. Tulivyokuja kwa jamii na viongozi ili tuweze kushirikiana ili tuweze kuweka hiyo kesi vizuri, wote wakakimbia, ikawa ndio wakati wa siasa. Lakini kwa harakati ambazo tuliweza kufanya, tumefanya harakati kubwa sana yeweza kutetea ile ardhi ambayo iko pale. Kwa hivyo kitu ambacho tumeona pia kisiasa, hatujaona yule ambaye yuko tayari kusimama mbele yetu ili kuweza kutetea ardhi nyingi sana. Ni juzi tu tumepoteza ekari 245,000 pale Dakacha. Na hizo ekari zinaenda. Tuliitetea Mheshimiwa Michuki akatusaidia wakati ilikuwa inaenda na Jatrofa, sahihi imechukuliwa na mtu mwingine na tumenyamaza. Na hakuna mtu ambaye anapiga kelele kusuya, na hakuna mwanasiasa hata yule mbunge ambaye ni wa Magarini hajasimama kusema ni kweli, lakini ekari 1245 zinaenda. Naam. Kabla kurudi kwako Mheshimiwa Senator, swala la kwamba hakuja kuwa na nia hata kwa mawakili. Tunajua wewe ni wakili moja. Je, wanavyosema kwamba waliwatafuta wakawakosa kwamba pengine hii kesi ipelekwe vilivyo ndio maana wakaitoa, ama tatizo liko wapi ya kushikana na pengine wanaharakati kama hawa wanaosukuma? Mimi singependelea kwenda upande wa kwamba pengine naweza kupinga vile anavyosema, naweza kukubaliana na vile anavyosema, lakini ni jambo la kusikitisha ikiwa tutanyosha vidole kusema ya kwamba tuamlaumu fulani ama tuamlaumu fulani. Ni jukumu la kila mtu ambaye anaishi katika Kilifi ama kuishi katika mkoa huu wa Pwani. Ukiona kama kuna dhulma, ni jukumu lako kuona ya kwamba umeweza kuenda ukamuona mwakilishi wako, kama ni wa eneo hili ama ni wa eneo la Magarini ama ni wa eneo la Kaluleni, alafu mukae chini naye muongee, umweleze shida yake iko wapi. Mambo ya kusema ya kwamba tulikwenda kwa mawakili tukatafuta tukauliza, mimi mwenyewe ni wakili na nasikitika ya kwamba ndugu yangu mwenyewe hapa anayesema hivyo, mimi sijaona hayo mambo ya Jatrofa na siwezi kumfuata mimi nikamwambia ya kwamba nipe yale mambo ya Jatrofa. Kwa hiyo si jambo la kulaumiana hapa. No. Hapa ni kwamba sisi kama viongozi, na viongozi si lazima iwe kiongozi wa siasa, sisi tukiwa kama watu wazima tuko na jukumu sisi wenyewe la kuweza kuangalia ni wapi tunaenda makosa, ni wapi tunaweza kurekebisha. Tukiangalia hata mambo ya Jatrofa, mambo sijui ya Vipingo, hapa penyewe hapa Mtwapa, hawa ndugu zangu wote wanaoishi hapa, unaweza kujua kwamba kuna shida kubwa sana hapa Mtwapa, kwa sababu ardhi yote hapa Mtwapa imechukuliwa na mtu mmoja. Na mpaka leo serikali lazima iwe na msingi wa kisiasa ya kwamba tuko tayari kutatua hili shida. Kwa sababu ukiangalia, ukivuka feri, utaona ile shamba ilikuwa ya Waitiki. Lakini serikali ilikuja mbele kabisa wakati huo ikitafuta kura,
na ikasema tutapata suluhisho. Na suluhisho lilipatikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ilisema tunanunua na tutagawanyia wale wanaoketi pale pale. Na ilifanyika. Kwa nini haiwezi kufanyika hapa mtu hapa? Kila mtu amejenga hapa. Naona ndugu zangu wote walioko hapa wana nyumba zao tofauti tofauti hapa ambao wamejenga. Na wamejenga juu ya ardhi ya mtu. Na hii ardhi hii ni jukumu la serikali. Ndio tunasema serikali iliyo katika mamlaka. Hatutaki kusema kwamba tuna blame ama pale. We don't want to shift blame game. Kitu tunasema ni kwamba ikiwa kuna nia ya serikali kuweza kumaliza ama kutatua shida. Manake wanaoiba mashamba ya watu wa pwani si wengine lakini wale mababe ambao wako ndani ya serikali. Naam. Kwa sababu ukiangalia kama land registrars. Kila land registrar atakayeletwa Kilifi akiondoka hapa amenyakua. Angalia kama county commissioners. Kuanzia wale waliokuwa tukiingia katika uongozi. Wameondoka hapa leo nenda Mambrui. Uangalie kama wako na properties gani. Utashangaa wewe. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale ambao wako ndani ya mamlaka ya serikali. Kwa nini wasichukue hatua? Tumemaliza miaka mingi sana hapa mtu hapa. Watu wamejenga, watu wamekufa, wamewacha vijana, wamewacha wajukuu, wameendelea mpaka hivi sasa tunavyosema. Kuna karibu wote wanaoketi hapa ndani ya mtu hapa ni maskwota. Naam, tarudi kwa senator tuangalie zaidi sasa suluhu liko wapi kama siku la umiana, lakini kwanza nataka kufungua jamvi kwa washiriki wangu ambaye kuna swali nyosha mkono uliza, una hoja, kuna wengi sana hapa najua umeathirika na asante sana. Microphone tumletee bwana hapa. Majina yangu ni Aaron Tete. Mimi ni mkazi wa Shimo la Tewa, mtu hapa eneo la Mtomondo. Labda usimame tu alafu anza upya. Asante. Majina yangu kamili ni Aaron Tete, ni mkazi wa Mtwapa eneo la Mtomondo. Mimi ni squatter. Na niwashukuru viongozi wetu walio ni wageni wetu mashuhuri wa siku ya leo. Na agenda ya squatter ama ya ardhi ndio kitu ambacho kinatufanya mara nyingi tunachemka na kusikia kwamba ni watu ambao tumetengwa katika taifa hili la Kenya. Nimesikia viongozi wetu wakijaribu kuchambua mambo yalivyokuwa enzi ambazo hatukuweko. Za kutoka 1908, 1914, mimi hata kunizungumzia mambo ya 1963 pia bado sikuweko. Lakini tunapozungumzia kulaumu mambo ya 10 miles coastal strips mpaka kufikia mahali pa kusema kwamba serikali inatudhulumu, mimi bado ninasimama mahali nikisema viongozi wetu ndio wamechangia sisi wa pwani kwa jumla kudhulumika na kujikuta kwamba mahali tulipo hatuko mahali pasawa. Na ninalizungumza hili kwa uchungu, maana sijajua ni lini na ni wakati gani litapata suluhisho tukiwa na viongozi wenye kuigana katika utaratibu wa uongozi kutoka 1963 up to date. Kiongozi aliyekuweko baada ya kwamba tunasemekana tumepata uhuru, tayari tatizo la shamba lilikuweko. Na yule ambaye alikuwa yuko unyounyo na kiongozi alikuweko ambaye ni President Kenyatta wakati huo. Naam. Ambaye alikuwa tunaona ni mtetezi katika nchi yetu hii ya pwani ama Kenya, alikuwa ni Gideon Ronald Ngala. Na alipokufa 1972, kutoka 1974 ndio mambo mengi yalienda na kuharibika. Eneo letu hili ambalo tunasema ni mkoa ni pwani ambayo sasa ni eneo la beach. Naam. Miaka hiyo ndio lilichukuliwa. Ukimalizia? Na ilipochukuliwa wakati huo. Naam. Mpaka sasa hatujaona mtu ambaye amejaribu kufanana na mtu kama huyo kusimama kidete kusema ya kwamba yaliokuwa yanatetea wakati ule mimi nimejitokeza ninatetea. Na kwa sababu viongozi wetu wa pwani hawajakubali kuja pamoja kuangalia tatizo lao kwamba ni moja na linastahili kuwa kitu kimoja. Mbali na siasa za mirengo, Jubilee, ODM, nini, hizo zote bado mpwani ni mmoja. Tunastahili kuwa kitu kimoja na kuangalia haki za watu wetu zitapatikana vipi, hasa za ardhi. Shukran. Naam. Hapo tu. Asante. Wadau wote ambao tuko mahali hapa siku ya leo. Mheshimiwa Seneta, swala la ardhi hapa pwani ama hapa Kilifi ni swala ambalo lilipoteza mwelekeo kutokana na kuambikana ya kwamba ni donda kuu na halitibiki.
Mwanzo unatoka upande gani? Unamiliki ardhi, wewe ni squatter, wewe ni bwenyenye? Kwa majina ni James Chituto Lewa, nimetoka hapa Mtepeni. Mimi niligombea kiti cha ubunge hapa Kilifi South na tiketi ya Wiper ili nitetee hilo swala la ardhi na mengineyo, lakini hazikutosha kura, sitatosha baadaye. Hukupata mazi kutosha. Na muendelea. Asante sana. Naam. Baada kuletwa kwamba ni donda kuu, basi hiyo ime create loophole ya yeyote ambaye atatoka nje ya sehemu ya Kilifi na Pwani anakuja kijua kuna shamba iko wazi. Baada ya yote yale alikuwa kabla uhuru kupatikana, sasa mtu wa Pwani, mtu wa Kilifi ameamka akisema ya kwamba nitajitetea. Kwa njia gani? Mavuguvugu ambayo yameundwa wakisema shirikisho pati ilikuwa ni sababu ya mambo ya ardhi yaelekezwe kisiasa. Mavuguvugu yaliokuja wakisema ni MRC ilikuwa ni mambo ya kutatua mambo ya ardhi, ingawaje imesemekana ni outlawed group. Mambo ya Mlungu nipa, ili hata msijue Mlungu nipa ni nani, lakini Mlungu nipa ni Mungu nipe kama mwingine yoyote hawezi kunipea. Naam. Hiyo pia haijaweza kutatua. Tumeingia devolution. Tukiingia katika devolution, tumeamini ya kwamba kwa sababu gatuzi umeingia ni hatua moja ambayo inaweza kutatua swala la ardhi. Naam. Ndio maana mfikia sasa nataka niseme ya kwamba kuna hatua ambazo zinaendelea na sisi wananchi wenyewe huko ground tukijitetea. Mimi mwenyewe nimetembea katika ofisi za ardhi nikiuliza ushauri. Na tumekuja na hii kipengele inaitwa regularization of informal settlement scheme, ambayo kuna masehemu ambayo tumeyauliza ndani ya serikali hii. Na tayari kuna masehemu ambayo yamependekezwa. Na tuko na evidence ambazo mpaka sasa there been issued allotment letters under regularization ya schemes ambazo hazikufanyika wakati ule. Kwa hivyo mnatatua mashida bado zipo? Sisi tunachukua hatua ya kutatua kibinafsi pasipokuwa na viongozi wa kiserikali wale wa kisiasa, na sisi tunatatua kupitia kwa ofisi. Kwani hawamsaidii? Siasa ni kitengo kilichowekwa kujinufaisha na kujitafutia mtu binafsi na nyumba yake. Lakini wewe ulitaka kuwa mwanasiasa, zuia hapo hapo, acha tupate mwingine. Tutakuja kwako baadaye. Na mami. Haya, sawa, tukumalizie alafu tutakuja kwako. Aha, mwisho. Asante sana ndugu Lofty Matambo. Naam. Na ndugu yangu mheshimiwa seneta na viongozi wote wa mashirika tofauti. Mimi kwa majina ni mheshimiwa Samindago, mwakilishi wa wodi hii ya Shimo la Tewa. Nafikiri sisi wengi tumepewa historia. Na kama walivyozungumza wasemi wengine hapo nyumani, kila mtu anazungumza kuhusu history. Na history ni kitu ambacho hata ukifanya nini huwezi kukirekebisha, maana yake kilishatendeka. Mimi I want to give it as a challenge to the senator, na pia nipitishe ujumbe kwa mbunge. Sisi kama MCAs wa kutoka mkoa wa Pwani hususan Kilifi, tungeomba kama inawezekana maseneta wetu na wabunge wetu kutoka mkoa wa Pwani wasukume kule katika national government Land Act iwe full devolved. Ikishakuwa full devolved, tutakuwa tuna uwezo sasa wa kujitetea sisi wenyewe na kujilaumu kama viongozi wa Pwani sisi wenyewe, manake tutakuwa tunajinyanyasa wenyewe kwa wenyewe. Lakini ikiwa kule juu utasikia hii ni ya Waiyaki, hii ni ya Waitiki, hii ni ya Kamau na hii ni ya Mwaisaka, na ni watu ambao wote wametoka sehemu ya kule juu. Sijawahi kusikia ardhi takriban ekari 200 nikasikia hii ni ya Kazungu, hii ni ya Katana, hii ni ya Sidi. Ukisikia ardhi ambayo ni ya Katana na Sidi ni mahali ambapo ni 80 ama 100 by 50, ambapo ni mahali yeye mwenye labda ameuza tomato, ameuza viazi, akajisaidia kununua pale mahali. Naam. Na mahali hapo hapo yeye atataka kuzika mtu wake, atataka kufanya biashara ya nyumba. Kwa hivyo seneta wetu na wabunge wetu ni lazima wasimame kidete, wasukume Land Act iwe full devolve ndio tuweze kujitetea.
Na mtazamaji, bila shaka wadau pamoja na washiriki kweli wamepanda mori kuchangia